kura za UDA. Asanteni sana. Mimi ile kitu nitawaambia ni kwamba sisi mambo ya mchezo tumewacha. Lazima tuangalie mahali naibu rais yuko, tumpe kura na ndio tuwe ndani ya serikali. Mambo ya kitandawili kutudanganya, tukipiga kura na hana bado serikali, ile imetosha. Wakati wanasema kura ni Ruto. Asanteni sana, mbarikiwe. Haya, tuko hapa na kijana. Wewe kijana, panda hapo, unaitwa nani?